Allah tabaraka wa ta'ala aliposema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, alipowaambia wanawake watulizane kwenye majumba wasijitokee tokee, vile vile akasema tena Allah kumwambia mtume kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna, waambie wake zako mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wajigubike gubigubi mavazi yao wanapotoka katika majumba yao. Baada ya jamii kumwachia mwanamke asitabiki sheria na heshima aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, moja ya heshima aliyopewa ni mwanamke kubakia nyumbani na kuvaa mavazi ya stara anapotoka. Leo wanawake wote wako nyumbani, ukimuuliza kwambia babu usini efye efye, hii ni 50-50, hii maana yake 50-50. Wewe ukitoka warudi saa 2 za usiku, na yeye atoke arudi saa 2 za usiku. Baya zaidi atoka lakini mavazi aliyoyavaa ni mtihani, sehemu ambazo zilikuwa zionekane na mume wake ndani ndio sehemu ambazo zinaonekana na kila mwanamume. Wake zetu, mabinti zetu hawatulizani kwenye majumba, bali wakitoka kwa dharura, labda wanatoka lakini wakiwa hawana sitara ya kisheria. Leo tuna janga kubwa la vijana kukosa nguvu za kiume. Mwaniangalia, ndio hivyo. Majua madhara yake yanatokana na nini? Na leo kama utakuwa tapeli wa kuandaa dawa za nguvu za kiume, at least msaidie mtu siku 2-3 tu, basi uweze ukawa tajiri mara moja. Maana vikongwe vitakuja kwako wewe, barobaro watakuja kwako wewe, wenye wake zao watakuja kwako wewe, lakini maskini hawalijui tatizo. Yaani wao mwana kidole watibukichwa, hawajui tatizo. Mtakula mizizi sana na tatizo litakuwa pale pale. Tatizo kubwa ni pale wanawake walipoacha sitara, wakawa miili yao wanaianika hadharani. Wale watu wa miaka 60 huko kurudi nyuma, au 70 kurudi nyuma, jitu lilikuwa lafikika mpaka miaka 25 mpaka aoa hajaona paja la mwanamke. Ile siku aambiwa leo wewe ndio bwana harusi, kaa hapo upige goti, ndio siku hiyo afikiria sijui ilikoje ile paja la mwanamke, sijui ilikoje alifikiria. Na akishafungishwa ndoa akiambiwa haya sasa huyu ni mkewe, bismillah majereha wa murisaha, subhanallah, kwanza hizo shida zake atajimalizia mara mbili au mara tatu mwenyewe kwenye mapaja yake kabla hajafika huko Ikulu, kwa sababu hajaona hivyo vituko. Vituko hivyo hajaviona, na wala kipindi hicho hakukuwa na mashtaka ya kwamba yule bwana harusi ana wiki ya 3 leo bado mke hamuwezi, hayakuwepo hayo. Leo waje msikitini umeona paja la mwanamke huko njiani, ukiwa ofisini huyo sekretari wako ni mwanamke kavaa nusu uchi, ukienda sokoni utamwona mwanamke yuko uchi, ukipanda daladala mwanamke yuko uchi, ukiingia kwenye mgahawa mwanamke yuko uchi. Haya, huyo mke wako utamtamani nini wakati ushaviona? Huyo mke unaoambiwa ulale naye utamwezaje wakati nafsi imefunga ganzi? Kuna cha ajabu kipi? Matiti wayaona njiani, mapaja wayaona ofisini, na vinginevyo pia waviona njiani. Haya, huyo mke utamweza vipi? Haya ni madhara ya wanawake kubakia bila mwongozo wa Kiislamu. Wenzetu wameshafika huko. Nyinyi msione nchi za Ulaya zinang'ang'ania ndoa za jinsia moja kwa sababu hakuna wanaume kwenye jamii yao. Mijiti yote imekuwa ni hudba tu thaubi, kama unavyoona nchancha ya kanga ile ilivyolegea, ndio midume yao. Sasa watafuta njia ya kujiliwaza, ndio hayo sasa mwanamume au mwanamume mwenziwe.
mwanamke naye auwe mwanamke mwenziwe, tara kutakuwa na fueni fulani. Lakini hayo yameanza wapi? Yameanza bali kuwaacha wanawake kwenda kama walivyokuwa wanyama. Unaangalia Sadiki TV. Jamii ya kimashoga itakuwa nyingi kama tutaacha haya tutoyasema wanawake. Unaangalia Sadiki TV. Allah tabaraka wa taala aliposema wakarna fi buyutikunna Sadiki TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma. Wanawake watulizane kwenye majumba.